tuangalie role bali ya vyama vya siasa vilivyoingia kwenye huo mgogoro, NGO zetu za ndani na za nje. Tunaambiwa kwamba vijana wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Je, fedha zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa hiyo haya tukaangalie NGO za ndani na nje wamechangia nini kwenye mambo haya. Lakini niseme hata kama kulikuwa na changamoto baina ya tume na vyama vya siasa, msajili na vyama vya siasa, serikali na vyama vya siasa, je, hakukuwa na njia nyingine nzuri zaidi? Njia ilikuwa ni ile moja peke yake ya kuingia, kuchoma nchi, kuchafua nchi, kusababisha vifo kwa wananchi? Hakukuwa na njia nyingine ya kurekebisha hizo kasoro? Hebu twendeni tukaangalie pia. Lakini tukaangalie sasa, jambo limetokea, watu wameingia barabarani, vurugu zile, na kilichokuwa kinaimbwa ni kwamba kama kilivyokuwa Madagascar itakuwa hapa pia. Sasa tukaangalie njia zilizochukuliwa kukabiliana na lile vurugu na zenyewe, na ndio maana hapa ndani kuna mstaafu jeshi, mstaafu polisi, mstaafu mwingine. Kwa hiyo twendeni tukaangalieni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Tume Huru ya Uchunguzi wa Matukio ya Uvunjifu wa Amani ya Uchaguzi Mkuu wa 2025 kuchunguza kwa kina mchango wa vyama vya siasa, asasi za kiraia, NGO za ndani na nje, pamoja na tuhuma za vijana kulipwa fedha kabla ya kuingia mitaani. Akizungumza Ikulu Chamwino Dodoma Novemba 20, 2025 wakati wa uzinduzi wa tume hiyo, Rais Samia ameitaka tume hiyo kutazama sura nzima ya mgogoro, ikiwemo mitazamo, tamko na hatua za wadau wote. Amesema madai haya, iwapo ni ya kweli, yana uzito ambao unahitaji kuchunguzwa kwa undani ili taifa lipate majibu sahihi na hatua stahiki zichukuliwe. Rais Samia amesisitiza kuwa hata kama kulikuwa na changamoto za kisiasa kati ya vyama, tume ya uchaguzi, msajili wa vyama au serikali haipaswi kufikia hatua ya vurugu, haribifu na vifo. Rais pia ametaka tume ichunguze kauli zilizokuwa zikitolewa na baadhi ya makundi wakati wa vurugu, ikiwemo madai ya kutaka Tanzania kufuata mkondo uliotokea Madagascar. Hii ni VOT Media. Dondosha maoni yako hapo.